ndugu yangu ambaye tulitoka naye tumbo moja aliuawa, na mimi niko na injury kwa hii mguu, nimepigwa risasi, niko karibu siku 25 injury. Ndio hii hapa mguu yangu, ndio hii hapa nimepigwa risasi na ndugu yangu ambaye ni mkubwa yangu, alizikwa juzi, na wengine madugu zangu pia 9 walikufa kwa hii ngamia. Sasa hii tunanyanyazwa namna hii, na sijui ni kwa nini sisi hatuna haki, ama sisi hapana wananchi, si hapana wa Kenya, ni Wasamburu labda ndio wa Kenya. Mnaona hatuna haki hapa, sisi hatuna haki, na serikali tunaomba tafadhali sana, kama tuko na haki na sisi ni wananchi wa Kenya, serikali atusaidie. Tunahangaika hapa, watoto wataenda shule, njaa ndio hii, kila mtu ndio anakuja hapa kutongo, siku tatu zinarudia hapa, hakuna shughuli nyingine ya kufanya. Kwa hivyo tunaomba serikali atusaidie kwa hii maneno sahihi kwa hapa. Ni hayo maneno yangu, asanteni. Unastuka na kupigwa risasi, unatoroka, unastuka, unapita mtu alikufa, alipigwa risasi. Sisi ni wa Kenya. Hii tunatumia ni hii ID. Hii ID tunashangaa ni plastic ama ni ID ya ukweli, na tunaleta kwa ofisi. Serikali atusaidie, watoto wanahangaika bana. Watoto wanahangaika mbaya sana, sisi tunahangaika kwa msituni. Anjao ni wadogo wadogo, unastuka anjao wamekufa. Jia anjaa, jia maziwa. Mama yake wanabambasa, wanakamua kwa huko Samburu. Unaenda unaona kweli iko ngamia yako hapa na una uwezo wa kuchukua. Hiyo ni uchungu tunasikia mbaya sana. Ni uchungu ambao wanaumisa mtu sana. Sisi watoto wetu hawajaenda shule. Watoto ni wazee wameuawa. Hawana watu kulipia shule. Hawana chakula cha kukula kwa sababu walikuwa wanategemea hiyo ngamia. Hiyo ngamia ilikuwa inakamuliwa, inauzwa maziwa, wanapata chakula wao. Lakini leo hamna. Kuna watu wameuawa. Watu wanauawa kama mbu hapa. Na mali zimeshikwa. Na wenye halifu tumashika na mali yetu hawashikwi. Mbona wasishikwe? Tunauliza hiyo swali. Tunauliza serikali, mbona hiyo watu wasishikwe na wapelekwe kwa. Nimezaa watoto ya 12 na baba yao amekufa. Miko yatima. Aliwaachia mimi hiyo gombe nini, ngamia hii kidogo. Mimi nalisha hii ngamia watoto, nasomisha. Hakuna kazi nyingine. Sina kazi ya serikali. Watoto yangu hakuna mtu alifanya kazi. Sasa hii nasoma university. Na hakuna watoto sasa hii namaliza university, hajapata kazi. Kazi ya mimi, chakula yangu ni hii, nguvu yangu ni hii. Na mimi sasa hii ni retire, siwezi ani kufanya kazi nyingine. Serikali na uwe sisi hakuna maisha hapa, hakuna haki. Maneno